Hi guys, it's your girl. So kuna kitu nimerealize about wanaume wetu wa Kenya. Wanaume wetu wa Kenya huwa wanarape wa mama ama wanarape mpaka mabibi zao bila kujua. Wakati umeambia bibi yako, goja niingize kakichwa tu. Goja niingize tu kidogo, kidogo tu na umshike na nguvu na umweke mikono, umweke on the side. Iyo ni rape. Iyo ni rape. Usiseme eti nilikuwa naingiza kidogo tu, nikatoa and all those kind of things. Iyo ni rape. Ukienda kunyandua demu yako ama tuseme your wife na yuko dry na unamshika na nguvu kwa sababu ulimpelekea mali, iyo ni rape. Iyo pia ni rape kabisa. Iyo unamnyandua kiguvu. Hataki, hajisiki, hata humshikishiki matiti. Unaenda mpaka kwa kishimo. Pwee! Unataka kupasua tukisimu. Unajua, iyo ni rape kabisa. Wakati unakiss mtu na nguvu, mpaka unamshika huku kwa chiku, unamshika hivi kwa sababu unataka kumkiss. Iyo ni sexual assault. Iyo pia ni rape pia. Unamrape by his lips. Hey. Wakati unataka kunyonya matiti ya mtu na nguvu, you know, na nguvu, na power, unataka kunyonya matiti ya mtu ama unataka kula pusi yake na nguvu, iyo ni rape pia. Na juu hamjuagi, kuingiza kidogo hivi kama umeweka demu, kama demu sio yako, wako, na amekuja kwa kutebelea, amekuja kuvisit, na unamshikanisha hivi kwa kitada ama unamshikanisha hivi kwa couch, unamwambia goja niingize tu, goja basi nione kuma yako, goja niguze guze, goja niingize kidole, goja niguze guze niingize kidole, iyo ni rape. Mm-hmm. Na hamjuagi hizo, hizo zote ni rape. Unastahili ukirepiwa hivyo, unastahili uende kwa polisi, ustaki, ama umwambie stop raping me. Wacha kuni rape. Wakati mabibi na mabwana mnakaa together, anakuja kutoka na huko, amekunywa, anakuja, anakama, anakuingiza, na anakuambia nilikupeleke, iyo ni rape. Wakati anatoka na huko na wewe uko kwa kitchen ama uko somewhere else, anataka kuingiza tu hivi bila wewe kutaka, iyo ni rape pia. Mm. Wakati anakuchapa, alafu anakunyandua the same time, iyo ni rape, hata kama umeolewa, iyo ni rape kabisa. Na ujue hivo, mwabie please stop raping me. Stop raping me. Sio fizuri kuni rape. You know? Sawa wanawake. Just know that's rape kabisa. Ata ukiabio, goja niingize kidole, goja ni kufinge, iyo ni rape pia. Yeah, you need to know that. Musikuwa mnaingizwa, mnaabiwa, goja niingize kakichwa tu. Ni rape. Yeah, wanawake wetu, goja ni nuwabi. Kama umeolewa, na chali huwa anatoka na huko, bwanako anatoka na huko kama amelewa, anakuja, anakuingiza kiguvu. Kuwa unatayarisha hii kidole, unaitayarisha vizuri kabisa. Alafu ata usipake mafuta, ikuwe dry hivi. Kama fenye anakunyandua ukiwa dry, tayarisha hii kidole, weka kwa mkundu. Mweke hivi na umtombe kabisa. Yeye anasema kutomba. Kabisa umtombe hivi. Ufanye hivi. Ata yeye asikie fenye unasikia. Usiitikia kusikia uchungu. Na alafu unamwambia, baby, I thought we were having fun. I thought tulikuwa tuna have fun. Si unanipenda, si unaninyandua. Hata wewe, kula hiyo. Weka kidole na kabisa, weka kidole hivi. Hata akikugonga, usiachirie, uende na mkundu wake. Hata akigeuka, unaenda na mkundu wake.